fun day. Mm. Mm-hmm. Sasa leo ilikuwa na shughuli. Mm. Tuko na mpango wa pate. Sasa ndio tulikuwa tunapaga. Na hii tai yako, yeah, sijui ijafungwa, si utoe, either utoe isikunyonge, mm, ama ufunge. Hata nipumzike. Yeah. Mm. Otherwise, mm, tumeshinda kwa mkutano hapo. Mm-hmm. Tumepaga kila kitu barabara. Mambo ya pate, Saturday. Najua utakuwa kama first lady huko. Hey, at least leo nimekuona umebadilika. Yep. Mm. Hata Sonia kikuona leo. Hey. Maringo diya takuwa nayo mingi. Ah, diyo mchana ni beta kweli. Hey, unapendwa. My daughter, yes. Hey, na mimi napendwa na nani? Ah, kijana wako. Ah, yule atuelewani sana. Najua yeah, ni mtu wa... Rap. Yeah. Sia nasema na rap, wele. Eh. So... Hadi kuna kitu ni kwa nikuambia. Hii maneno yake hataki kazi, ongea na ye. Najua nakusikiza. Suri niambia, siku hile alikuwa kwa... Kwa ah, then, mwaletea kwa hizi. Ah, mbo. Sasa kwa hizi. Kwa sana. Sasa hizi ni gani singine? Nini mam, kila siku nateta nguo zangu, kila saa, kila siku. Sikiongea maneno ya nguo, hata mbona unajishuku? Sini naona vile unaniangalia, sinaona, naona. Kuna shida gani lakini? Hai, lakini si unajua ni vizuri. Kwa kwa sawa, mbona hata mikono yangu imefunikwa. Akina huku mtoto wangu. Mwale yangu inafunika mam. Kila siku lazima utafute tu kitu, kitu tu kadogo. Sasa. Unasupporti? Na kila siku rikia na varage, mi jinsi zangu zimeshikana. Acha azoe maisha. Eee. Mm. Kuna joto sana. Aya, ukipata ingine kama hii, pia mi nilete. Sikia sasa. Eee, ndakulete lakini. Sawa, sina shida na hiyo. Hivi? Eee. Yeah. Nataka niona hiyo. Unajua nikivakaa hii. Nae Sonia atafanya nini? Atakataa, atavaa sasa ile mbaya ya mpaka hapa. Ah ah, unaweza faa hii naye akapindua akafaa kama hii sasa. Eh? Yeah. Sonny, mwende opposite. Dada police kani lakini nimewaletea mandizi bora bado ninafanya mtu mzuri mzuri. Sawa sawa. Yeah. Shukrani. Hii utaweka, acha kuangalia. Hii ni ya bwanangu. Mi hata sipendi mambo. Mimi natakanga tu akiva kawaida. Mm-hmm. Kazi yenye ina maneno mingi. Mm-hmm. Unajua naona unaiangalia unataka kwenda kumwekea. Ningekutolea kwa mkono tu ni kama ilikuwa na kusumbua. Aya sawa ni hivyo. Nani hiyo nabisha? Mimi sijui lakini acha niende hata ni. Sikuwa nimemaliza kile nilikuwa nafanya. Wewe kuna wakati unamaliza. Mm. Karibu. Banzano. Nzuri. Makofi mbali yako. Yes, makofi. Nzuri sana. Umeacha nani kwa geto? Hapo, nimekuja. Ha? Niko na shida. Shida nini? Ila shida imenileta. Kaa. Mimi niko na shida mingi sana huku kwenu. Asante. Shida? Na shida ile iko, si yako. Na si... Ile uniambia sana kuwa polisi? Hapana hata sio hiyo. Mm. Niko na shida mingi sana sana sana. Na shida yangu, mm, ni kati yangu. Mm. Na Nyamboke. Nyamboke, eh? Yeah. Mm-hmm. Tuko na shida kubwa sana. Hata kama... Na nini? Sasa iwezi yaleweka hapa. Kama angekuwa hapa, mm, sasa hiyo ingekuwa kitu ingine. Tukiawezi tatua hiyo shida. Nyamboke! Mm, ita Nyamboke. Kwani wewe, kasi yako ni ya inje ya Nyamboke ni ya ndani. Mnapatana wa? Kuko na shida. Kuko na shida. Nive nyinyi mwezi yelewa. Kuko na shida kubwa sana. Kusikie. Mm. Mm. Hey mama. Kuja. Hapa. Mariseni. Mzuri. Ikai wapi? Mama niambie. Kwa nini unapatia makopi cha chakula yenye mimi naweka hapa chikoni unapatia na... Si unaona? Niambie kitu unanielezea haraka. Si unaona shida? Nani anakupatia chakula kama mimi mwenyewe sikupatia ni mandisi. Ukae huko nikochee huko nikuletee chai na mkate. Kidogo ngoja hebu niambie hebu soka soka hapa ndio soga huko nyuma. Mhm. Usiniambie hizo vitambaa mimi ndio naoshaka. Si unaona? Mnaulizana. Sasa shida nini? Mnaulizana nini? Nini hiyo ama nini? Shida iko hivi. Mm. Yo, yo girl, what's up? Hey, hey, hey. What's up? What's up man? Good fire youth. Hello, na kulisa. You cute. No, listen, my guy. What's up? What's up, Papa?
Hello. Hello. Hakuna meli yako hapo. Hata ameenda. Sasa uchinga yako ndio siku ya. Nimekuambia naongea na mtu wako ngambo. Anataka nyamboke. Hebu nikuambie, mimi ni mwanaume nini ambaye amekoma. Ni mimi napanga jia kwamba sasa, mimi mwanaume. Sasa nikuulize swali. Men ni mtoto. Men ni mtu ambaye mko na yeye na deal na yeye. Sasa unataka nini kwake? Tirukani na nimekueleza kitu yote na kwambia link ndio naongeanga na huyu mtu. Hakuna kitu kama hicho. Hii simu ni ya. Usinisumbue. Kwanza nikwambie. Na usinishike hapo unalisika. Nakwambia hivi. Tutaachana na nitaenda kwa meni nitarudi hapa nikiongea hiyo kitu. Hata ukienda naongea. Nikwambie. Hata ukienda haina shida. Paka. Lakini sikuwa na nini unalipanga paka hivi. Unasikia? Makobi ni wacha niende ngambo. Unasikia? Wacha nipande ndege, nyamboke akuja kutukue vile nikuweka kwa mgongo, hakuna kwa mgongo. Sasa hii ndege nitakubeba. Ngoja nikuulize. Sasa unaenda kwa ngambo, hujaniambia. Ndio. Utaki mambo yangu kuwa mzuri? Umekuwa na wanaume. Niwakute na chozi watini wakujie. Hata huyu namjua ndege nyao na. Sawa, wacha niende na meni nikaishi na yeye na usiniletee. Ati nini? Na nitakuishi na yeye. Sikutaki hata wewe ni mfupi. Kama taka. Ni man. Na meni sote nakuja, sikutaki mchinga wewe. Kai. Na sasa akipigiwa simu na marafiki kwani kuna shida gani? Ile shida iko kubwa. Nyamboke. Aya wachana naye. Nyamboke. Nyamboke. Huyu ni nini anasema? Wewe ukiona mtu kama unamnyang'anya hata chakula, ni ile ujinga inamtoa kwa gate. Na kwanza una ruhusa ya kukuja kuingia mahali mimi nafanya kazi kwa boma ya Mudosi. Unasikia? Makobi. Waigule. Hauna sasa sikila mtu hapo na kasi mali pake. Mimi nafanya hivi. Mhm. Si ati kwamba namuogopa. Mhm. Ni nyinyi naogopa. Mhm. Hata saizi ningekuwa nimemchapa. Haja. Kwa nini? Shida ile iko. Mhm. Nyamboke ni bibi yangu. What? Huyu. Huyu ni bibi yangu. Nyamboke. Na nashida anapigiwa simu kila wakati. Hata ni bwanako. Mimi ni bibi yako. Kula twende nyumbani mchinga wewe. Yule ni bibi yako. Nyamboke ni bibi yako. Hey. Najua nimeshangaa. Hey. Huu mda wote mweka hapa ni bibi na bwana. Bwana, nilizikuwa nataka kusema. Nazikuwa kwa nataka kumwaidisha. Huyu ni ofisa, huyu ni ofisa kama uchuzi. Huyu ni mjana. Huyu ni mdozi wangu. Mdozi lakini uchuzi ni ofisa. Huyu ni mdozi wangu. Unasikia? Ongea kitu kidogo. Eh. Atileni huyu ni bibi yako. Huyu ni bibi yangu. Tangu lini? Tangu kitambo. Kama vile kuja hapa mmewana. Hapana, alikuwa bibi yangu. Hata ukikuja. Eh, tuliachana. Mliachana. Sasa amekuwa akipigiwa simu na wanaume, akipigiwa simu. Mliachana. Hmm? Mmeachana ama mko mmeachana? Atuko tumeachana. Aha. Sasa ndio sasa ndio. Si Nyamboke wewe ndio ulituletea huyu mtu. Na leo Nyamboke amechelewa. Kwani mtu wapi? Nilimwambia si tulimwambia tuletee mtu wa mfanyikazi wa pale gate. Akasema ako naye. Ndio anaenda kutafuta. Hapa anamwambia kisi. Alikuwa amesema ati yako naye yuko ready. Otherwise, likiwe uwezi pata mtu. Da. Sawa mrembo. Poa sana. Mimi nataka Nyamboke anunuliwe alarm. Anachelewa kuamka. Nimekuwa nafanya kazi huko kitchen na simuoni. Nyamboke hajafika ni nini na wewe? Oh, ulisaga maneno unapewa. Wacha kukuja. Kwa yuko. Ayuko si alienda kututafutia mfanyikazi. Oh, saa mimi siko anajua. Eh, lakini saa amechelewa sana hata hivi. Hiyo nakwambiaga tukitaka kupata 411 tutamata tunapataka kwako. Mm. Hata hivi. Lakini hiyo si vizuri mamu. Liki. Eh, mamu. Ama wewe utaenda ufanye hapo. Eh, si bora tu upate. Nyamboke. Yeah, ni surprise. Ah, surprise. Pata. Ubu ya mwole. Ndiye akili yangu imechelewa huyu. Kama imekustuliwa na matunda. Acha nao matunda nao ni ya kustua sababu ni ile nono. Weka hapa kwa mguu. Hapa aliseni ya chisi ya sari. Leo umechelewa sana na ulituambia, uliniambia una. Unajua madam, ulinitebia na ki. Nikuletere kichana ya gate. Ndiyo sababu nikuwa nimechelewa ndio na kumukocha kwa stage. Ndiyo nimeleta. Huyu? Eh. Ha? Anaitwa Makobi. Makobi. Hebu simama. Twende hivi. Tiki twende. Unachekelea Makobi? Hapana, mimi nimeitwa Turiki. Usitarao mtu hata hata msikali tarao mtu. Linki unachekelea? Atucheki ni vile yani watchman. Nyamboke. Oh.
Alikuwa ameachiliwa na hapa hivyo kwa mama wengine kwa alikuwa kina nani Kemito. Umefanya kazi watchman? Nishaifanya. Wapi? Usiopie mimi nitafanya kazi vilivyo. Haya acha. Kuna garanta. Tutampatia kazi for 3 months. Mm-hmm. Akuwe probation. Mhm. Aki Mata, kitu gani umesema probation? Aya sifanya abortion huyu unataka si maana abortion na wewe. Unajua na wewe unashikana sijui na neti wake wapi? Nashika na neti wake kwa muda wa kuangaliwa mitatu. Anasema. Kwani wewe unajua maneno ya abortion? Anasema. Koja mata mnieleze. Huyu mtu nilitulikuwa mrafiki nyumbani. Kidogo kidogo tukaacha nikamwambia acha nikulete kasi mahali mimi na nimeachiliwa. Mimi nimepigwa simu kutoka ngambo na mtu men. Rafiki yangu tulikuwa tunaongea na yeye kwa Google internet bacho tunaongea. Ananiambia babe sinataka kukuita huko. Sasa men ni nani? Wacha nielezee nikaambia mabogu acha nikienda mimi nitakuita wapi? Tuna lazima niende sikudanganyi. Hata kama unakuja kuongelea maneno mbele ya wadosi. Mimi ni lazima niende. Unasikia? Mimi siwezi itako na mtu nyamoke ananiita sijui mama nyanjera sijui ananiita nani mama Josephati. Na mtu ananiita babe. Bila mada mnaita na mse wake hapo na hata ujai nita hata preps hata siku moja hata asubuhi wakati kunyesha moja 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 hebu tulie kwanza. Sasa tu anataka kwenda ngapi? Anataka kwenda ngapi? Ulikuwa umeambia mzee? Nimemwambia pale akaninyorosha kopi kama ananiambia. Utapanda namna gani kwa ndege kama umenyorosha kopi kwa mgongo? Ningemruhusu aje kwenda mimi hapo ameniambia. Haya sasa huyu huyu anaenda wapi? Ni nani? Men sijui ni nani. Wewe ukiongea na men ama ni nini? Mimi nasikia yeye anasema simjui huyo ni nani. Alikuwa anamuita tu babes. Muita babes anasema ati mimi yo ma men. Men ndio anataka kutoa kuita babes. Sasa mmepigana pale kwa gate. Si ndio? Hapa. Hata amenigonga kwa kwanza kwa kustakwa. Siku mjaba nilikuwa mjaba mimi nilikuwa nampatia discipline. Hawa hebu rudi kazini kwako na urudi kwako. Wewe unatakaje? Mimi nataka kwenda kwa men huko chuma nyuma ngambo. Hata ameniambia tapea yote amenitumia na Google Map. Si uende za hizi tu. Pesa unatumiwa na Google Map. Yote ametuma hata nini? Pesa amekutumia. Ametuma na tiketi ya ndege ameniambia nikioga nikifika hapo Bukinya ndege itanitumania hapo. Mimi nataka kwenda stage mambo. Unaona alikuwa anajipanga. Nataka kwenda. Mimi nilikuwa muuliza unaenda wapi? Aniambi. Mimi nataka kwenda. Sasa nani nani? Nikwambie hawa watu wote ni wazima. Wewe unatakaje nyambo? Nataka kwenda kwa men chu. Hutaki hata kasi. Sitaki kasi na sitaki makofi. Na mimi nataka aende. Anao hata nipate kama ataenda. Okay, na wewe unatakaje? Mimi nataka aende. Na siku moja utanikumbuka. Sitakumbuka mtu mkubwa. Utanikumbuka. Si umejiamulia kesi basi. Si ndio? Mimi nataka aende sababu amenisumbua sana, amenisumbua sana. Na mimi wacha nikwambie mimi naenda lakini mimi wacha niende lakini uchichunge. Makopi anaongeanga na ule mama anapofuanga nguo huko kwa jirani, ndio anaongeanga sana ndio naona nimekasirika. Enda umuitane babes. Huyo mama wacha. Enda. Na mimi wewe yes, kusa hapa ni kwangu. Hapa ni kwangu. Lakini sinasikia anasema anaenda. Haya, unatakaje? Pesa zile tulikulipa jana tena imekuwa sasa leo unaenda. Kumbe umekuwa ukipanga hata ukinichapia watu. Sitaki kazi, mimi nataka kwenda. Sitaki kazi. Alikuwa amejipanga kutoka kitambo. Haya, aenda uchukue pesa. Mimi siwezi kuwa Pepsi kwa simu mara 20 mara 3 nyamoke Pepsi, suite at WhatsApp man. Nikae hapa na baridi, siwezi kuwa mama wewe uchukue vitu zako. Na lala ni. Hata kuna sheria, siwezi enda saa hii na kisa si saa hii jioni, nitaenda kesho asubuhi saa hii. Unasema unataka kwenda. Siendi saa hii naenda kesho. Kuna sheria. Ni nini huyu sasa? Usilipe. Hapa ni kwako. Usitumishie mikono hivyo. So ukienda nyumbani mnaendaga nyumba moja makofi. Eh. Ndio utasema utaki kasi ya kulala. Ndio kulala hapa. Si ndio? Oh, kumbe ulikuwa unaenda kwa mzee. Akasema akue discora. Hapa. Utoshi hata wewe uko na kichaa. Haya. Sinasikia tena naongeanga. Sikizi amebadilika kabisa, Fanya hivi. Chukua mizigo zako. Chukua mizigo zako. Elekea.
Wende. Na usijaribu kusema ati wewe msi. Wakati mtakutana na mimi nimevuruta pali zile zinapurutwa na miguu nne kama trakta ya nyororo ndio mtajua nyamboke alisafiri. Hata vuruta ile ya mimi hata sitoi wewe ndio utaka chukua mstaki kasi. Eja. Sikia hata hiyo simu alikuwa amenunulia nimekupea hata zawadi. Eja. Sitaki siendi. Sasa utapiga. Utakumbuka siku moja. Nimetukua kukupa. Siendi na simu. Hata hii simu sasa hii kwa yangu. Simu ya kwenda kwa koko. Hata hii kwa yangu. Ah wewe. Nyorosha. Buta bea. Achiri mwingine. Enda kwa achiri posibo uli umumalise na kwa shiako. Enda. Na sasa. Sasa wewe utachukuliwa na nani wewe bile huko waki. Sasa, tunajua. Sababu kama tungekua tunajua haya mambo, hii shida ikikuwa rahisi sana. Sasa mimi nikuwa naona, sababu hii ni familia, tuwezi kukatoa mambo ya familia nje. Sasa ni venye mambo imeharibika. Sasa wewe unaona tunajifisha na huyu ati si ni bibi na bwana. Eh, wewe unajificha kwa nini? Mimi nimejificha sababu nilikuwa nadhani ya kwamba mimi ni mwanaume kamili. Hapo zingetoboa siri. Tembea hata wewe uende kwa kazi. Lakini mnasema aje hapo sasa? Sasa si bibi yako amesema anaenda. Na ukasema hata wewe uko. Umeona ni heri aende tu pia. Sawa. Siwezi hangaishwa na Nairobi na niende ngambo sio inihangaishe mimi. Siwezi kubali. Acha kelele nyapoke. Kuna shida? Hakuna shida, mimi nataka kwenda. Wapi? Namuni alakicha kunilusa kwa sababu. Simeripwa. Ona mlango. Mtosi unanifukuza ni kama utanihitaji tena. Nani amekufukuza? Utanihitaji? Sikiza. Asante ya punda. Wewe toka. Kuna mtu amekwambia uende? Asante ya konokono. Enda hiyo, meni yako hiyo. Enda. Hiyo ndio una mama akuone, unajua hakuonani. Namjua. Rokutero tuse wano. Ukijaza, napiga simu askari yako anakuja na kwanza. Nikumbuke bila ulikula ugali yangu ya bibi hapo juu siku moja nikakusamehe. Simani hata nikuandike kwa magazeti mimi. Na sasa kuandika hata nyanguisu. Nikuchua. Wewe enda, tembea. Hebu enda. Nimetumiwa passport, nimetumiwa Google Map. Nimetumiwa lot. Na wewe hebu toka. Utanihitaji. Sawa sawa, toka. Utanihitaji si watanani. Tukihitaji tutakutafuta kwa huyo mwanao. Utanihitaji msee. Tutakutafuta. Enda. Tutakutafuta. Sienda. Wewe, kwani umeika sufuria? Na huyo hapo na nini? Kwani amepoa nini na huyo mtu? Nini hiyo ipelia hivyo? Kwani ameenda na sufuria sasa? Nini amebeba zilikwapia usati. Wewe na wewe unakaa tu hapo unangojea pia nini? Eh? Hizo ni vituko. Sasa na unajua funny enough, anaweza kuata huyo mtu hayuko sawa. Wewe si pekine wataenda kupigana pale na makofi. Si tuende tuangalie. Tuangalie by the way. Ukijua ni nini hizo wameiba. Nasikia sikiria korokocho korokocho. Hello, sikusikii. Hello, I can't hear you. Yo. Yeah. Yo, babe, what's up? Hello. Yeah, how are you getting on? I'm okay. What's wrong? Been a while, babe. Yeah, it's been a while. I've been waiting for what you promised that I'd receive some cash. Yeah, I dropped them out. The guy hasn't sent those chums. No, I haven't received anything yet. You ain't seen nothing yet? Yeah, I haven't. Oh, my. I called the guy. Mm-hmm. And we agreed that I'm gonna send that money. What's wrong with this nigga? Let me do this, eh? Yeah. Let me call this nigga, find out what he's thinking about it. Because I should have sent this man a long time ago. Okay, you just confirm and then you'll tell me. But in case I just get the cash, I'll call you back. Oh, cheers, babe. Okay, don't worry. Okay, bye. Bye. Hii dunia iko na wanaume stupid. Wanakuja tu mtu. Hata sisi ningefocus tu na masomo yangu. Mimi. Nani? Makobi. Pepsi. Nyaboke.
Ulienda bila mtoto. Umekuja mtoto na hiyo chama kwa sisi wangu. Milana usipoint mtoto na. Fanya hivi. Nakuagalana. Njia. Pata njia. Shika njia uende. Kabla niende, shika hata mtoto ubariki basi niende mahali nilikuwa naenda kwa Yemen hiyo nasema. Uende kwa mtoto. Lakini mtoto si wangu. Ni sawa sijakata si yako. Shika. Lakini mtoto ni baraka, lakini si wangu mtoto ni madhumuni. Toa mandizi ya mtoto kwa baba. Toa mandizi ya mtoto kwa baba. Toa nyaboke. Nyaboke. Kwa unaenda wapi? Umeshika hasi umesema ni yako si yako. Hapana, simaanishi hivyo. Hebu kuja nikwambie. Ibembeleze. Kuja nikwambie. Ibembeleze, huyu utakumbwa nayo. Kuja nikwambie. Sema ni yako. Kuja nikwambie. Nakwambia hivi. Eh? Unaona huyu mtoto? Huyu mtoto hebu shika hivi uone. Unaona huyu mtoto? Huyu mtoto ni wako. Uchinga. Huyu mtoto ni wako. Unajaribu kupita hapo. Tarebu kupita hapo. Tuonane. Sawa acha basi niende huko ndani tafadhali. Hii ndio niweza hata kuchabusha maziwa kidogo. Na sasa unaenda kwa nani huko? Na acha niende. Mtu usikiona maua kama hii hata. Sio hata usoni kidogo. Unaacha ndio mtu wangu. Umeacha umeharibu kila kitu. Sawa naenda. Nitaenda kupiga magoti. Acha tu nikupigie magoti. Hapana. Acha kunipigia magoti wakati huko kunipigia. Acha niende. Simsongue. Chenzi wewe. Alienda bila mtoto. Sasa hizi amerudi na mtoto. Na mtoto sio wangu. Tapatana hapa anajifanya ati ni kwani hii maisha inakuanga aje? Kila kitu imeenda mrama, kila kitu imeenda mrama. Amekuja na mtoto. Kwani da? Soni? Yes. Kwani baba yako leo ameenda wapi? Mudosi. Mudosi awali ngai naota ama ni nani? Ni nyaboke. Aboke na maua. Ninastuka ni kama mtosi una watoto. Wewe, hebu kae pale nyaboke. Hata jina yako. Wewe, enda ukae pale. Hii si wakati. Yaani mtosi umepiga kelele mpaka mtoto hata amestuka akanyamaza akapiga kelele. Mtoto ni wa nani? Hey mamu tumekuja kwa mtosi. Mtoto ni yangu. Wewe na nani? Kocha wana maua yenye nimekuletea. Hata ana jina. Tamuita kanyanya huyu. Ah masodiki. Acha nikasichana. Funika mtoto kuna baridi. Ah niko na kuonyesha maua. Inawasani. Sani? Eh? Niitie dad. Baba unaitwa. Naambiwa waniletee Milo. Baba. Nakunywa Milo na chakula ya nguvu kwa karange harakaraka nyaboke. Iki. Kujeni muone vituko. Mtosi nitumanie nitolewe bagi kwa mgongo. Hey, kuna nini babe? Etsi mimi Pepsi ni. Ah, wewe, Acho wewe ni tabe Pepsi ni kutuki. Mimi ni mwana kani vitu. Baua yetu tumeleta. Sani. Umetoka wapi? Umetoka America ama ni wapi? Ah, si America mtu usi. Umetoka wapi? Asubuka ni aboke sasa. Msuri sana Sonic. Mzee ni wa nani? Yangu. Hey. Kama peremende tu inakaa kama mama. Inakaa kama jina mama yako kanyanya. Nikasusuli kanyanya. Umemuita jina wewe? Ndio nilikuwa naona linki kama ni wale watu wa Jamaica vile amekunya amewawaisha. Hii sasa sikuacha nayo. Linki. Na sasa nikuulize. Acha hata sikuacha umeachilia umememea nyoka. Ndio tena linki tunataka kwa. Nilikuwa ni kijana ilipotea. Mami amasenyu. Mtoto anaitwa nani? Sijabatia yeye jina hata nikuwa nataka nikuja hapa tubati tuite kanyanya ama tuite sini kisoni kitawamu nikasichanga. Kasuli. Mi mtoto anyaboke asipewe jina yangu. Hata nana wapua yake. Aya niwe kina baba yake yako wapi? Wapi baba yake? Mtoto unajua hata siku taka kusema mse. Ni yangu tu mtoto ni ya mama acha kuuliza maswali. Mtoto ni yangu. Hei. Sasa nikinaona ulidai hata dreads za taka. Okay. Mtoto umesema ni wa? Ni wewe na nani? Mtoto ni ya mama yake mimi ndio kusaa lakini baba ni makovi. Makovi? Eh ni makovi tu. Hata uhupi kila kitu ni makovi. Hata amekuja. Wale sema mtoto ni yetu. Wewe unafanya nini huko? Pigia mtoto kwa. Wewe, Sony hebu endeni. Wacha mimi kaletea nyamboke maji. Sony kiati, kai Sony kimumebadilika tangu ni wewe ndio na utakuja kijana. Nimekuja. Hey! Nauliza, mimi nafanya nini huku? Hata nimestuka. Si amesema mtoto wenyu amebeba. Wewe nani? Si hata amepitia kwa mlango huko. Sasa kupitia kwa mlango mtoto ni wangu. Ukumbuki mdosi wakati alitoka hapa akasema ya kwamba tia ndagi.
Mutosi. Na si amesema mtoto ni wewe. Mtoto si hata anasema ati mnafanana. Haya mtoto. Nani? Eh? Mtoto si wangu, mimi simjui. Mutosi. Haya maza. Haya hebu tuone mtoto basi. Mutosi ni kwa nitaka kama makopi ataleta shida tu nipe mshahara tufanye postmortem. Mkono ndio hii, mifupi kama makopi ona. Mtoto ndio hii. Eh, atakulia. Atakulia ni baba yake usiku. Mtoto huyu anakaa mzungu huyu. Anakaa mchaina. Ni aboke ni mweusi. Anakaa mchaina. Wewe msiache kusema mambo hiyo. Hebu kitao macho. Mtoto ni yangu. Mtoto ni wake. Unasikia amesema aje mtoto ni wake? Si wangu. Huyu mtoto ni wa makofi huyu. Si wangu. Mweupe hivi. Abia makofi alie, eh? Ukoje mtoto akilie uone. Kulia ni yake kabisa. Hata kama analia kama mimi mtoto si wangu. Wewe ulienda. Na nikakwambia siku moja utanipupuka. Sasa amerudi. Haya mambo ananisema tu. Acho kelele. Sikumwambia usishua kelele ni yani. Tulimwambia darudi. Mtosi kuja. Unataka tuangalie, angalia hii ufupi. Acha kucheka mtosi. Angalia hii ufupi. Angalia mapua, angalia masikio, sasa mwenyewe. Ona, funika mtoto. Labu yako lakini sio yangu. Mimi simkwambia hata kama masio imepanda basi sitaki kuchua. Huko nilisubiri tu peke yake. Hata nilikuwa nataka nirudi kazi. Nikirudi kazi mimi. Nitishi sikuwa nafanya kazi tu nikula vizuri tu angalau nirudishe nguvu. Eh, mami tumepika. Ove, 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 ove. Ove. Wacha kurusha mtoto kama sukuma wiki. Niwaacha. Nikuulize. Mimi hata nimesema. Anasema nini hebu sikia? Anasema mtoto ni wake. Wacha na hiyo maneno hiyo. Anasema mtoto nikirudi kazi unipimie vizuri, unipikie vizuri nirudishe nguvu. Nalia hivi kwa nini? Nataka kwenda tu kumwacha siwezi mna kunyonyesha na mkono chako. Si mtoto si wako. Ni wangu, nilikuwa nataka niende ninawe mkono, nishikie makupatia huyo. Sasa mtoto si hata kata jina zitakaita kanyanya yeye. Sasa shika jina yako. Na ukapaniki ukatemee mate na kucha. Wewe. Kunike vizuri. Fanya nini? Ah, watu wa Nairobi si wasuri. Mtoto ni wake. Kai. Kina ni kasmart ni musungu ni musungu ni musungu ama ni mchaina huyu si yule mtu ulikuwa unasema ndio hivyo ni yeye yule alikuwa anaitwa yule alikuwa anaitwa si pia alikuwa anaitwa na kana kuona kana nyamaza hapa ni kaka inafanana ama lakini si wangu si unajua mbona ndo unaona nani alienda akasema aje mimi alikaa alikuwa anaitwa manyoyo Manyoyo. Eh, ni manyoyo manyoyo. Kitu kama hicho. Ha. Ma. Eh, nyamweke amekatia mtoto. Ameenda kujisaidia. Sasa mimi ni yeye. Ni usizo rudi kwa gate. Atakufanya hivi hebu ni mimi niende. Eh, wewe tu enda kwa gate. Mama, nenda ni kasmart. Eh. We, ameenda aje kabla hatu hamujaongea mjue ni aje urudi na msigo wako. Badhe sasa mpaka waelewane vile watakaa. Eh. Na huyu nyambokea anasema ati unamrudisha kazi. Ah, kumrudishi. Si viko na msichana mwingine wa kazi. Kwani nitataka niambokee wani. Na unaona bila kwanzeta ati inarudi kazi. Mama kwa nini kaacha nyonyo mkono? Si mtu anafanya mto hivi. Mama amesema anaenda No. Enda uite nyapokee mtoto anataka tumepitana na yeye hivyo. Si ameenda kwa choo. Kwani anakaa? Wewe mnaweni kama utakini one mtoto na ni mgeni. Pata wako. Haya mambo. Kai, unajua anakuwa anaweza kuwa ameenda. Nimeangalia lakini yeye nauliza tu kama joke. Si ndio pekee ndiye yuko. Naweza shika mtoto sasa. Ama ameenda kulala mahali anaenda kulala kwa Yesu. Ah, yuko nimeangalia sio na vile nimekaa. Mimi naitwa auntie. Ah, unaitwa auntie. Lazima. Sasa yuko amesema anakaita. Yuko anasema anakaita Sony. Ah, hizi itwa Sony. Labda itwa mama. Ameitwa kanyanya hata. Eh, apa jina mama. Eh, acha mimi nitaitwa utaita wako kanyanya after me. Umunemu after me lakini si huyu wake si huyu ni hapana huyu bala ni wa mayoyo mara ni wa makofi ajulikani mtoto mwenyewe hakuna mtu atakataka mayoyo anaweza kuja kudai mtoto naona ni mtoto sana mtoto kwa meupe kama liki ai mimi siku hiyo meupe hivi anasema ukiwa picha yako ukiwa mdogo si sahihi huyu atakuwa makofi atiwi ni wa makofi
Ati anafanana na baba yake. Ayu wangu hapa, hapa hakuna. Hapa amechezwa. Huyu ni mauli ya wani. Hata wewe Soni unajiwaga hiyo ya kuchezeana. Siku mdogo hivyo sana unaonanga. Mbona tu sirudi huku? Nyamboke. Aitavuruga. By the way hata ameenda wapi? Nyamboke. Mama yuko kwa nini unaita? Na kwa nini unaweza kudanganya? Nimeambia. Sasa amesema are you out of your mind? Nyamboke ameenda hapa alafu sijakataa tumepitana na yeye nikikuja hapo mara ya kwanza round 1. Nikaenda nikaenda. Wacha maneno mimi. Haya mtafute basi uone mimi najua ninasema. Ama ameenda kutafuta makofi. Ama agaliwe kwa geti. Mbani naona, na mimi nilikuambia tu. Na uli niambia, ukaniambia hapa. Na mimi kwamba una maneno hapa. Tupelekane na Nyamboke vizuri. Sasa. Haya, mtoto analia. Usirudi hapa hivi. Acheni kuongea na nguvu sana, mnafa mnonge pole pole. Na inaitwa hiyo kuongea pole pole. We, unajua mimi sioni Nyamboke. What? Mimi simuoni. Sio yeye amesema ameenda hivyo lu. Lugani na hakuna mahali yako kwa rumu zote. Ebu anaangalia kama akona makofi pale. Mwambia kulia hapa saa hii. Lakini si kazi mbaya mama. Hakuna mahali yako. How? Hizi tu vile kumeenda. Kwa nini unastuka? Nyamboke hizi acha huyu mtoto ni mrembo sana. Hey mom. Sasa wache nikuambie. Ati mimi nimetaka hivi nje venye ati dada ameniangalia makofi. Nimepata makofi amekimbiza aje Nyamboke Nyamboke kio umetoka hivyo kwa gate. What? Unajua Ricky unakuanga na jokes zingine zenye simu. Sasa nakwambia jokes na ni dada alinituma. Sina kwambia nimepata Nyamboke amemtoa aje take huko hivyo kwa gate. Ikuwe Nyamboke alipitia ile mlango ya nyuma ile ya kiche. Back door. Jeu sasa mimi nimepata amemkimbiza mbio sana huko hivyo kwa shiana huko hivyo kwa gate. Uni kame wa wapi huyo? Kapia. Ndio makofi kumuka kumwambie. Si utuambie wapi Nyamboke? Mimi Nyamboke nimemwona amepitia pale kwa gate. Nikamkibiza nikajaribu kukibizana naye akatoroka. Umepaga naye. Hapana. Hapana. Ulikuwa wapi akienda? Mimi nilikuwa nimeingia kwa hiyo nilika nyumba iko hapo. Sasa mimi nikamuona akitoroka bio. Sasa nikajaribu kukibizana, nikajaribu kukibizana, hata ukibizana nani? Ricky. Alikuwa amemkimbiza Nyamboke ametoka bio. Ndio. Kidogo ni drama, anajua. Hapana mimi sijui. Miezi kadhaa bibi na bwana na hatujui. Hata hii ni drama mnatufanyia. Hapana mimi hata sijui kitu kama hicho. Sababu mimi nimemuona ikibia. Sasa nikashindwa ni nini baya. Na kwa mtoto ndio kibia. Ona mtoto vile anakuangalia. Ameshangaa. Aya sasa wewe unajua vile utafanya? Ni mtoto wako utachukua. Sasa nitachukua nitampeleka wapi nikichukua mtoto? Si utaenda utafute mamake. Si nimwambia mtoto si wangu. Si Nyamboke alienda. Sasa wakati alienda akakuja na mtoto. Sasa mtoto anaweza kuwa aje ni wangu. Na tena mimi mtoto nitampeleka wapi? Afadhali wewe unaweza mweka huko kwako Amazon. Mimi niko shule. Mam shiko mtoto tani nitoka mkono. Patie nitoka mkono. Ndosi. Mimi niko shule. Wewe ndio wewe kwanza ndio umefanya Nyamboke atopotee. Si wewe ndio umekuja kushika shika mtoto na akasema yani mzuri. Mimi nimepita na yeye kienda kosha mkono. Nani alidanganywa ni nyinyi? Kwa hivyo nyinyi mbebe mzigo. Mimi niko shule siwezi beba mtoto kila siku. Wewe. Kwa hivyo na nyinyi ya rai na kwa mtoto. Eh? Wewe ndio utakuwa na mtoto sababu hiyo hapo shule. Mimi siwezi ana mtoto. Mtoto si wangu. Lakini kuna sasa, vile hapo kelko pia. Jua vile tutafanya. Jua vile tutafanya. On the other hand, sasa karia nini? Karia fanya kasi yako. Mimi hata na kasi yangu inalia. Kazi yake atapatikana. Hakuna pesa. Eh, bora na foto. Ni ngoje. Atapatikana. Sony. Siamche masiwa tukape. Sana. Wewe na huyo Nyamboke wako. Kiaje? Umekaa hapa na siri nyinyi bibi na bwana. Mimi vile nitasema Nyamboke atashikwa. Hiyo ni kitu najua atashikwa. Lakini akisema mlikuwa pamoja. Ndani. Unajua naweza niwekelea. Sababu ameenda akazunguka huko, akapata mtoto. Sasa wakati amerudi, anaweza niwekelea. Ana vile utafanya wewe. Acha atafutwe akiwekwa ndani. Kama itakuwa wewe uko ndani pia, tutaona vile utafanya. Akitafutwa asienda ndani, ataenda ndani aje na huyu mtoto mdogo. Ataenda naye huko.
nikanakula mikono. So sasa jua pia utapata maziwa. Soni utafuta Soni ameboeka. Soni akitafuta maziwa tupe aka katoto. Sasa ni wako ndio ni shukuru. Sasa huyu ni wangu, ni wa Soni ama ni wa Makofi? Ricky. Na vile Ricky anapenda watoto leo ni aje? Hataki kuhusiana na mtoto kabisa. Ricky. Eh? Uje kuja ucheze na mtoto. Ah, mimi sikuji huko. Waona kwa kama uende kufanya kazi yake, si uende ujue vile utapurani na hao maofisa wako tujue vile itaendelea. Itaoga na nitatuma my boys ataenda kwa mtafuta sai sai. Haki leo hauko serious. Sema ushike mtoto pia. Acha nifanye hivi. Eh, mtoto nimepata bure huyu. Acha ni change. Aya, ama niende kituoni nikaripoti. Ah, usiniaibishe na wewe. Wacha niende nikaripoti kwa sababu haki you are not taking any action. No, nimekwambia ni church, nifanye inform niende ofisini. Kana kuangalia ama kana kujua. Kam China. Sasa. Kam China. Kam aki macho ndio mchina hii. Sunny. Ricky ataleta maziwa ma. Kai. Atiriki, si ulete hata kama ni maji. Tafu naeka kwa kikombe inakaaje? Kwa nini? Hakuna vikombe za mtoto. Sasa na vile tunasikianga ati mchina hakai sana. Kwa vitu za China hazikai sana. Wewe. Kamchina nyamaza. Mimi naweza kukapea nyonyo mimi. Sunny. Yaani Soni umenigeukia? Uy, kana kula nini? Mkono, kai kakonaje, aki niapokea na uruma. Lakini wewe, si unashindawa na mkubwa. Sasa kushite na mkubwa, alafu mimi namleta kwa familia yake. Umuelezea tu, ndio sinataka kwenda nipo. Atakupea. Wewe kosa jinezu kanitete jushite. Sawa. Kirisi mpeleke kesho. Ano misi ni driver. Lakini, uwe driver mwingine. Alikuwa ameenda na atarudi kesho. Sasa. Kwa kikuja. Naeza ongea na fande ya mshikirie. Na wewe pia tukupea. Uwezi kwa kuu minisaidia sana. Haa. Iyo sindiyo kazi yangu hapa kuwasaidia. Banyamaza hizi nafikirio kisema mambo ya kuenda na hindo. Na kamshana drone sijui nini unajua hata nilikuwa nimechukua kingine kaizi za hii ya simu baya baya askari nikuliaga shida kila saa tangu kiongezewa ndike milioni moja hautakosa kusema mshahara lakini wacha tuongojee serikali jura Patristo tuongezee kitu mimi kuongezewa unajua sasa ingine hii maneno ya drone tupunguze kidogo Bwana, nasa kama saika braifike, hiyo ni kanyumba, bado unataka karaha kidogo. Kwa hini utashidi kipenga mdozi si hata yeo unataka tuga tenisi hata yeo unataka umekura. Haa, watu waonangi. Haa, siyo mzuri. Haa, siyo, unajua njini vijana umeandikwa juzi kwa hii kazi. Tuugajea hii jirai, tuwane. Hei, tuwane mkuji. Good evening, sir. Good evening, sir. Umarudi, sir. Eh, minadele, eh? Karibu, karibu. Okay, karibu, sir. Kwa, kazi na mnaani? Naendelea mzuri. Tukua tu mguzo mtaani. Tukikojea wa usiku. Oh, umedeploy watu usiku. Umedeploy watu ya usiku. Tukasema tupumzike hapa na driver yako. Kwa sababu nilikuwa na shortage ya maofficers. Akareinforce. Akareinforce. Okay. Yes, sir. That's all. Now, yes, sir. Kuna emergency hapa. Yes, sir. Kuna house girl wangu. Yes, sir. Aliacha kazi, akasema anaenda majuu. Yes, sir. Amerudi leo hii. Yes, sir. Na mtoto. Yes, sir. Akaacha mtoto kwako. Yes, sir. Sasa mama mtoto, my wife, saa hii ananasi mtoto hapa kwa nyumba, ana babysit. Now what I want you to do, yes, sir. Hiyo na bayo teaka, hiyo nitawapea saa hii, yes, mwe track, cause iko on. Yes, sir. Yeah. So, na bayo kediri, man. Sasa, nitanipea.
nitapelekea watu wa special branch pale wafanye kazi. Adika tu weka kwa simu yako. Truck. Yes. Alafu achikwe. Sawa. Atasakwa na negligence. Kwa tu hii ni kazi kidogo hata. Hiyo kwanza hako on. Unajua yeye ni mjiga hana habari. Yes. Hata ukampigia atashika tu lakini truck nijue penye yako. Sawa. Just in case. Nimeandika. Sawa sawa. Yes. Haya, sawa sawa. Yeah, ni sawa pale. Nashukuru. Kama hiyo imekutoa kwa nyumba. Bora nataka kwa hiyo ofisi. Mtanipigia simu. Ni sawa sasa. Yeah. Ni sawa sasa. Eh. Hiyo iko mahali inatakikana. Sawa sawa. Yes. Haya. Nashukuru hani. Sawa sawa. Yes. Relax. Hiyo tutakutengenezea tu bio bio. Sawa sawa. Haya. Take action. Sawa sasa. So I have good boss. How did you know? Chai, karibu. Thank you. Ya. Kwa chai sasa. Tendaya gumeona vile hiko. Meona, hiyo kazi ni mzuri. Sasa so, itakuwa kazi yako kusukuma. Hiyo, tutasukuma. Jinsi nitajua mimi ni bibi ya UCS. Mpaka ujue. Bibi ya UCS, mpaka tenda yake ipite. Nitatabua at least. Yeah. Lakini sizimwai pita zingine, isi ya kwanza. Ya. Hiyo nakwambia sasa si mashaka. Bora nimepitia the light channel. Si ndio hiyo sasa. So, lakini nimeona ripari umeweka naye. Oh, sawa sawa. Huyo ako sawa. Otherwise. Leo Sony hajakuja kufuru. Sony? Hujaonana. Sony mtajangwi. Aya, mnaandamananga aje? Aisi ndio tumekuja sasa. Sasa si unafikia mimi niko na story na dad. Oh, ile story ya ofisini. Hiyo. Si story nyingine. Si tulikuwa na story kazini uko ulipokuja ofisini. Acha sana hiyo story. Kuna nyingine sasa? Sasa si nakumbuka ile siku nilikuja kwa ofisi. Wewe acha. Ni nini mbaya na huyu? Boyfriend yangu ni mwizi. Ati? Kia? Ati? Kwa nasema nini? Ati boyfriend yako ni mwizi. Wewe mrembo. Boyfriend ni mgani? Mle mwenye nilikuwa anauliza kama anaweza kuja kwa pati ya dad. Ati ni mwizi? Kwa hivyo ni your client. Ama unataka kusema aje? Tata, wacheni niwaambie juu ni kama mtaki kusikia hiki. Boyfriend yangu ndiye alikuwa anaibariki pesa. Alikuwa na ni yeye alipiga simu tulielekea kwa ofisi. Mwenye alikupigia simu tukiwa kwa ofisi. Si ndio nataka kusema. Ndio boyfriend ya huyu. Si ndio boyfriend ya huyu na huyo ndio ule mtu nilikuwa ganitumie pesa after ulisikia ati kuna ile connection ya huku mwenye mtatumia pesa ni mfikie. Sasa huyo mtu nilipatia namba yake kumbe nilikuwa napewa namba. Nikwambia nini ofisini? Nikwambia nini ofisini? Mpaka umetoka pale umenuna sana. Na wewe, unasikia watu wanapigwa ma-axis. Unajua watu wanapigwa machoka, ati huyo mtu unamjua kwa sana. Umetoa na wapi na ye? Si online. Ati? Online? Alikuwa besti yangu Facebook, alafu tukenda hivyo, nikamwambia niko na Instagram. Akakuwa besti yangu kila pahali. Mrembo. Umesikia kuna msichana. Sasa unamuita mrembo wa nini? Huyu si mrembo. Ni nini? Kama unachukuana na mtu yani. Hebu kidogo. Hatujai mimi. Hatujapatana. Umesikia kuna msichana amepatana na mtu online. Akamwalika kwake na akamduga. This was the same day akamua. Wacha hivyo. Unakutana na mtu online, mnaongea, unaenda unamumiti unakuta kichwa nini? Kichwa ni ya nyoka. Kila kitu anakumeza wewe. Mam, sikumwambia to meet. Nilimwambia kuje huku kwetu, alikuwa kuje huku nyumbani. Wewe acha. Si huyo mtu uliniambia ako majuu. Si ako huyo mzee ni besti yangu na wewe ulikuwa unakualika kuje huku na ako majuu. Si alikuwa anakuja hii weekend. Juu nilimwambia dada kwa napati akasema atajiavail. Sasa alikuwa kuje leo ama kesho ndo nikitumia hiyo pesa ili kujie alafu atujua. Okay, sawa. Alikuwa kutumia pesa?
Alikuwa ameniambia kuna client wake amepea namba yangu anitumie, client wake ako Kenya, anitumie pesa, alafu hiyo pesa ataikujia huku ama anaweza mtumia. So hiyo time yenye alikuwa akujia pesa, ndio mimi nilikuwa naona atakuja awa meet nyinyi. Mimi sikumwambia tumie pesa au sasa akuja shukue hapa. Kwetu akituanga kwetu. Na hiyo pesa ndio mimi nilikuwa na kwa sababu Likindi alikuwa tume pesa, ile namba anapewa ni ya, ama si hivyo? Ile huo mtu tulikuwa tumebonga kaniambia connect wake wa kupata hiyo pesa ako huku juu yako Miami, Florida. Sasa nilikuwa nimtumie pesa. Hii connect huko connection wake wa huku. Sasa mimi nilikuwa nimtumie pesa na phone, alafu itamfikia. Ile namba anapatiwa kuangalia namba ya Sony. Yeye mwenyewe kukuja ameconfirm hiyo namba ni huyo chali yake. Na hiyo namba ya huyo connect ni yeye. Hebu rudi ati. Uwe ulipa connection ya hapa. Connection ya pesa. Imfikie mpaka huko. Hiyo connection hiyo namba. Na huyo mtu ndio anatumia ndio apate pesa zake ama nini? Hapana. Sasa hiyo namba nilipatiwa ndio nitume ndio imfikie. Ni namba ya Sony. Alafu mwenye alikuwa gana tunaongea na yeye. Kumbe hata wanajiona na Sony huyo best yangu. Sasa wewe na wewe. Yaani umekuwa hivi, umejiangusha hivi mpaka unaongea na mtu online, mnapendana mpaka anakutumia pesa. Mko sire queen eh? Aje nitumia pesa yote hiyo ilikuwa pesa. Ndio, isipokuwa ni sasa ni vile. Sibia kimeipuka sasa. Yeye alikuwa ikujie yako anaikuja. Haikujie kwani wewe ndiye bank? Hapana, issue ilikuwa njia yetu ya kumi. Ilikuwa sure. Sasa huyu atakuwa na meet every mwanaume uko kwa online. Sikia. Kwa nini mnanikemea mimi? Tusi hata huyu alidanganywa. Sasa mimi shida yangu ni ati. Hata huyu best yangu nilikuwa dhamia kwa majuu. Kumbe hata hapo huku na Kenya inanishtua ati hata wanajuana na huyu. Mimi sijui huyo, mimi najua tu huyu mwenye kwa majuu. Sijui. Huyu mwingine si ni wewe juu nilipewa namba yako. Si mnaona sasa vile kuna hata. Anyway. Mzoe kufuata maagizo ya mama yenu na dadi. Sasa huyu ni nini hajapewa hata anaenda kutumiwa pesa na wanaume? Mambo na internet. Sijatumiwa pesa. Kwa nini mnanikemea kitu sijafanyiwa? Sijatumiwa lakini for instance kama si your brother alikuwa ameambiwa ni mwingine sijatumiwa. Angetumiwa lakini si mngeona juu angesema angesema. Si alikuwa kuja huku huko. Na huko mtete yake watu atakuja. Na huko umetuambia ati anakuja. Wewe niko na vita na wewe mpaka nitakularua wewe. Hiyo huwezi kuwa hivyo. For the first time. Mpaka nitakulalua hiyo maneno hapana. Atulikuwa mwendo basi nawaambia maneno yangu. Usituletee mwanaume hatujui. Guess what? I am at you again. Just the way you directed me. Who's that girl? Nibe. Babe, what's happening? Who is it? What do you think you are doing? What is niggas? You're a thief? You're a thief? What do you think you are doing, niggas? What do you think you are doing? Kora, unataigana kuwa polisi. What do you think you are doing? Say what? Unajaribu kuonga nani? Say what? Babe? Ebu, toka kwenye. These niggas? No. This is not your fear, babe. Toka. Kora, ingia huko. What are these, man? What's up, man? Wewe. Man. Man, kitu gani? You know, let me tell you one thing. Where? Stop. Sit down. No, you don't have. You don't miss. Abu. Kaisha, chini. Am I a terrorist, man? These guys, man. Bande. Yule mtu alikuwa ananyanya watu na maziwi. Oh, ndio huyu. Tumemwe kumshika. Very good. Yes, sir. Say what? What does he say? Shut up. Say what? Skia, my friend. Bande huyu mtu kwa sababu anajifanya asikii venye tunasema, tunataka tumfungie pale ile seli ya wazimu. Ile kitenda. Seleka huko. Seleka huko mdini na yeye alafu akuje. No man. 5 minutes. Toka. This is unfair, man. Toka. What? Wacha nikuambie. Ati?
Kumbe unaweza ongea Kiswahili? Wacha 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 nikwambie. Wacha nikwambie. Ah, sketi hapo. Ehe. Niambie. Unaitwa nani? Mimi naitwa Balozi. Balozi. Mimi naitwa Balozi. Ehe. Ehe. Na sasa hapa ofisa. Unajua Kiswahili eh? Tunaweza ongea. Tunaweza ongea. Ehe. Sawa. Ehe. Tunaweza ongea kwa saa. Okay. Si wewe unasema unajua Kiswahili? Hata sijui. Okay, kwa. Now tell me, what is your biashara yako ni gani? Haso. Haso hapa na pale. Tumekuwa tukijaribu hapa na pale. Si unajua ofisa. Eh, ukiibia watu. Sio? Sio, sio kuibia, eh? Sio kuibia. Ni nini? Ni kujaribu, ni kujaribu. Kujaribu na pale, haso hapa na pale. Unajua kazi zilikosa. Ofisa, na hata sijatumia bunduki. Nisho si kutumia bunduki ama kutokutumia. Wewe unakoona watu, si ndio? Ile kazi unafanya leo na kondo watu na staki mchana. Acha kushikilia mbele yako. Acha niongee. Waambie acha nenda. Na staki nakwambia kila kitu. Staki u upoteze muda wangu hapa. Unasikia? Nitakwambia kila kitu. Nitakwambia kila kitu ofisa. Hii ni maneno tunaweza maliza ofisa. Kumaliza na nani? Na nani? Na ujue hii ni product ya Jera Avande. Ni Jelbad. Jelbad. No, sijaishi kwa. Sawa, acha ni kwa. Ah, niambie kweli wewe sasa. Eh. Si kupenda kwangu. Usiniambie maana ya kutokupenda, niambie ni vile kazi. Vile umekuwa ukifanya. Story sio kupenda sio nini, usiniambie ni biashara hapa na pale. Sasa sikia, na sijui kama unanielewa. Nakuelewa, nakuelewa. Keti hapa, keti chini. Keti hapa. Nasikia? Bupa hii kakopia kwanza. Kwanza kopia. Kwanza hatu kuwa tumeona unaongea na mkubwa ukiwa na kofia. Ni kuchanganyiko, ni vile wameniharakisha ofisa. Wameniharakisha. Sasa mpaka waharakishwe. Si hata si unaibia watu. Sasa niambie pia una ehe. Si kweli. Umefanya nini na nini na nini? Niambie. Nimekuwa nikiambia watu kwa niko Florida, United States of America. Lakini kuna rafiki yangu alikuwa America, ndiye alikuwa ananiambia atanitumia vitu ndio niweze kuuzia watu. Kumbe ndiye alikuwa ananichanganya hivi. Mimi nilikuwa wapi wewe? Mimi nilikuwa Mombasa. Mombasa. Eh. Huko. How is my Robin nigga? Yeah, guess where I'm at. I am at Florida, Miami. Some good man down here. How you doing? Eh. Huko America? Hapana, lakini kuna rafiki yangu alikuwa ananiambia atanitumia vitu niuzie watu hapa. Kumbe anafanya niitisha watu pesa alafu yeye hatu. Unasema umeitwa nani? Balozi. Officer. Na sija haipatikana na makosa ingine. Balozi. Eh. Sikia. Unaona huyo kijana? Uliitisha pesa. Ni mtoto wangu. Na simu yenye unasema itumie pesa pia ni mtoto wangu. Huyo msichana ni mtoto wangu. Nasikia? Eh? Ayayayayaya, namba ya connect ishakuja sasa. Ah. Kwani mtu anatumia namba ya Sony ama wani itenje? Ah, hii namba. Sony? Nini wewe unanitange una masira hivyo? Hebu kuja hapa uone. Mimi leo nitakanione simu yako. Sasa, wewe unakumbuka nikisema namba inakuja. Sasa, hii namba ni ya nani? Hebu kwanza niambie hii namba ni yako ama si yako? Send the cash here. Kwanza unaona venye nimesema send the cash, hii namba ni yangu. Hii namba ni yako. Sasa unaona huyu msee ni yule mjamaa alikuaga ananiconnect na ule best yangu wa Florida. Unacheki? Yeye ndiye alikuwa ananiconnect akaniambia nitume hapa do, alafu ni job ile stafiki yao msia nishikie hizo ma staff. Unaona? Ule mwenye alikuwa anatuma ma drones. Sasa ndio ule namba alikuwa ananiconnect na yeye nimtumie pesa ndio mfikie. Na sasa unaona ni namba yako. Sasa ndio nashindwa kwani nilikuwa na connect kijani na sijui. Okay, hii story ni tricky lakini unajua pia mimi, hebu kwanza nionee namba ya huyu mse mwenye amekutumia hii namba. Ni huyu. Sinataka kuconfirm. Imagine yeye. Simu yake. Haya, alafu sasa tuna nyingine simu yako yenye mmoja anasema tisende cash. Hiyo sio si tunajua sisi wote ni yangu. Alafu sasa mbona iko hivyo? Unaona huyu jamaa basi alikuwa gana nikon basi kwa sababu inaonekana demu najuana. Kwa sababu kama ananitumia namba yako. Mimi ni mwenye nilikuwa nauliza kama naweza leta best ya long kwa pati ya dad. Juu yeye ni yeye boyfriend yangu. Oh, sasa ikafika hivyo hadi ikabidi mimi ni atini kukoni. Msaini kono manu jamaa.
kama ananipatia namba yako. Mimi alikuwa ameniambia ni expect do alafu nitarudi nimwambie nimtumie. Sasa wana sasa tena nitumie namba yako sasa kutakutendaje sasa? Basi ukweli ni msee ni con manoi. Hata kama kuna vile na mfili unajua bado wewe bado ni brother yangu. Si ndio na msee kwanza sasa inafaa sasa wewe ndio unatuambia kwenye tutampata msee. Hatujaipatana lakini ilikuwa kuje nikitumiwa hiyo do alafu ndio tulikuwa tunafaa kwenda out na yeye. So labda tuende kwa baba tumwambie hii story. Ah hii story lazima ifikie dad. Juu dad atashughulika nayo. Sasa niambie kando na hiyo sasa nieleze. Ofisa kuna msichana pia mwingine anaitwa Nyamboke. Mhm. Nilikuwa nampigia nikimdanganya naweza kumpeleka ngambo. Na katika hizo shughuli kuna msichana mwingine ambaye alienda akanizungusha hivi. Akapata mtoto wangu. Sasa shughuli pale na nini akaja akaniachia mtoto. Nani sasa? Msichana mwingine atulipata. Kado si Nyamboke. Sasa ikabidi niite Nyamboke. Akuje anisaidie kukana kuchunga yule mtoto. Ndio niweze pia kwenda shughuli. Unajua hatuwezi kaa. Mimi sijui wewe unajua. Ni kujaribu tu kukuelezea ofisa. Sasa Nyamboke hapa. Niambie najua. Wacha tu nikueleze pole pole tutaratibu. Ndio. Sasa Nyamboke akakuja nikampatia yule mtoto nilikuwa nimeachiwa na yule msichana tulikuwa mchumba wangu hapo awali. Ati? Nyamboke? Nyamboke akampatia mtoto yeye sasa. Nilikuwa namwambia naweza kumpeleka pia wapi? Hiyo unajua ni nege nimeza mtoto sio? Nasikia nasikia. Sasa hata yeye mwanangu. Ukiachiwa mtoto. Ndio hiyo story. Sasa ule mtu ule msichana hatatu tu kwa atakuwa tumepanga kupata mtoto. Yeye alinichezea tu hivi nikastukia kona mimba. Na yeye akaniachia mtoto akaenda. Na akaachia Nyamboke. Nyamboke sasa nikaona tusaidiane. Na wewe huko umempea mimba. Tukue. Ni sijui ni nini, sijui ni madawa alinipelekea. Nyamboke alienda wapi? Sasa Nyamboke ikabidi. Tupange nimtafutie pesa kidogo kwa sababu alikuwa ameolewa. Nikamwambia naweza kumpangia pesa kidogo akuje adanganye bwana yake. Wakati alienda na mimba yake. Na tukapanga kuwa ile mimba sasa amerudi na asha kama ashajifungua. Sasa mmeje na mimi nasikia hapo. Nasikia. Sasa ile story nilikuwa nawaambia mtafute Nyamboke ile kesi ya juzi. Ile kesi ya juzi hiyo. Sasa huyo mtoto huyo nasikia sasa hakuachiwa bwana. Aliachwa kwangu pia. Nasikia. Sasa tukapata. Wewe umetumwa kwa OCS. Nakwambia utauzea jela. Inaonekana pande hapa kuna maneno. Nilikuwa naruhusu. Utupee huyu mtu tupeleke report office. Yukesi zake ni mingi. Fanya hivi. Ukiniachia wataniua. Au watanimaliza ofisa. Watanimaliza. Kia my friend, huwezi kaa hapa. Nipatie ofisa mwingine. Jamaa mpeleke adikue charge sheet, astakiwe kwanza na hiyo ya kwanza hizo zingine tu investigate akiwa na kwa. Nipatie maofisa wengine. Au watanimaliza. Unataka tukusaidie na nini? Kubwa amesema. Au toka. Au watanimaliza. Ofisa hawa wataniua. Wala kumpa kwa hii mtu. Ofisa. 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 Ofisa.